Verse 22, the seed that fell among the thorns represents those who hear God's word, but all too quickly the message is crowded out by the worries of this life and the lure of wealth, so no fruit is produced. The seed that fell on good soil presents those who truly hear and understand God's word and produce a harvest of 30, 60, or even 100 times as much as had been planted. Father, we thank you this afternoon for the reading of your word. We want to pray for the understanding. We want to hear and understand. We want to pray that you can open our eyes that we can see and comprehend. We want to invite the power from heaven that would enable us to hear. We want to invite the power from heaven that will enable us to see and comprehend. Lord, take our mind right now and transform it to be yours, that we can hear from you, that our hearts shall be encouraged this afternoon. In the name of Jesus, we want to pray for the grace to preach. I want to pray for the anointing in the name of Jesus that breaks every yoke of the devil. Sit in our midst. Take away every mind that is troubled, and give us a heart, and give us a mind that is able to hear from you. We want to pray for the cleansing of our realm in the name of Jesus Christ. That the Lord, as we are seated in your presence, we will not go home the way we came. Minister to us this afternoon. Minister to us by your power. Minister to us, O God. Now release your spirit that can begin to teach to your people, that can begin to minister, Lord. Allow your angels as well to minister to your people by the power of your grace. And all of us can open our eyes and we say a convincing amen. Amen. Come on, somebody, say a convincing amen. Amen. I want to speak to us today about living in the kingdom. Living in the kingdom. Living in the kingdom. Living in the kingdom of God. The kingdom of God is the reign of God. I'm coming slowly. The kingdom of God is the reign of God. The kingdom of God is the residence of God. The kingdom of God is where he lives. The kingdom of God is where the will of God is actualized. The kingdom of God is where his will is actualized. The kingdom of God is his residence. The kingdom of God is the reign of God. It's the realm in which God's will is actualized. That's the simplest definition about the kingdom of God. And you know what, ladies and gentlemen? You and I are called to live in that kingdom. But the amazing thing, how can you and me live in the kingdom of God? How can you be able to live in the kingdom of God? And it is very simple to live in that kingdom, because it is our kingdom. It has been given to us. Hallelujah. Yeah, it's where God, the kingdom of God, I've told you, is his residence. It is where he rules. He rules the earth from his kingdom. He sees the earth from his kingdom. He sees you and me from his kingdom. The word is spoken from his kingdom. Hallelujah. So we have been called to live in that kingdom. And that is why Christ in the book of Matthew, chapter number 11, would tell the disciples, the moment you want to pray, you can shut the doors, the windows of your house and pray, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Let your kingdom do what? Let your kingdom do what? Let your kingdom come and let your will be done on this earth we are living in. And let your kingdom come and done in our lives as it is in heaven. Let me tell you one thing. The kingdom of God remains a mystery, remains a secret to the people who have ears but can't hear. The kingdom of God remains a secret to the people with eyes. They can see, but they cannot comprehend. They cannot see anything.
If the people have got eyes, but they cannot see. Why? Because their eyes are blinded by the evil one. Their eyes have got curtains that they open their eyes to see, but can see nothing. The heaven remains a mystery. The heaven remains a secret. The people who live in the kingdom on this earth exercise what they shall live after this life is over. If you want to live in that kingdom of God where there is no thieves, that's what the Bible would say, what? Invest your treasures in heaven, where there are no thieves who will come and steal. So there in the kingdom, your treasures are safe. There in the kingdom, your reward is safe. That's why Christ in the book of Matthew chapter 6 and verse number 33 will tell the people, seek first ye the kingdom of God and its righteousness, and then the rest of the things on this earth shall be added to you as an advantage for seeking his kingdom. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Living in the kingdom. Let me tell you today, it's not easy to live that kingdom here on earth. If the Spirit of God is not in us, it's not simple. Because it's the Spirit of God that will guide us. It is the Spirit of God who shall teach us and reveal things to our lives that pertains that kingdom. The kingdom of God, come and let your will be done. We should ask ourselves, what then is the will of God? What is his will on this earth for you and me? What is his will? His will is to prosper you. But the devil comes and tells you, God can never prosper you. It's the will of God to heal you. That's the will of God. But the devil comes and tells you, come on, ladies and gentlemen, he cannot heal you. It's the will of God that there can be peace. It's the will of God that every need should be met. That's the will of God. That every need should be met. The kingdom of God. Seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all things shall be given unto you as well. Our first priority, ladies and gentlemen, is to seek the kingdom of God. It's not to seek material needs. Material needs becomes number two as a benefit after we have understood and we have entered in that kingdom. Christ would say in the book of John chapter number 14 from verse number 6, if you want to come to my father's house, where is his father's house? I'm teaching somebody. The father's house, our father's house, rather, what Christ said, that in my father's house, that's where I'm going. There are many mansions, there are many rooms. It's in the kingdom. It is where? In the kingdom. That's where he lives. So that's where his house is. So Christ is coming out of the earth, and he's going in the kingdom where his father is. And he tells the people, come on, ladies and gentlemen, you can never come to my father's house apart from me, because I am the way to my father's kingdom. I am the way, I am the truth, and I am the life. Without me, you can never access the kingdom. Without me, Christ, you cannot access the kingdom. So the moment you have Christ in you, you have the priority and an advantage of accessing the kingdom to live there. And he says, on this earth, worry about nothing. It's a promise. Worry about nothing. Worry about nothing. For in my father's house, there's everything you need. In my father's house. Hallelujah. There's a song we used to sing a long time ago in our Sunday school time. Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go with me to my father's house. There is joy, joy, joy. Which one did you used to sing? The same one?
Yeah, come and go with me in my Father's. You see, let me tell you one thing. The church presents a small house of God here on this earth. It's because now the church is wicked. It's because now the church has been filled with evil intentions. Okay? The church of God is the place where there is peace. A church of God is the place where there is unity. A church of God is where you go sick and you're healed. A church of God is a place you go discouraged, disappointed, and you get ladies and gentlemen who can encourage you, or someone can encourage you, and you go home lilies and feeling nice. The kingdom of God. Kwa hivyo, tutafute ufalme wa nani? Wa Mungu. The house of God, there are good men and ladies who will encourage you. You know what? The kingdom of God came to reveal what heaven is all about. Jesus Christ is the revealed word of God. Are you with me? Every day I want to teach people that took out on a marifa. The Bible says that there was word. The word came from the kingdom. And the word was God. But God allowed the word to become Christ. If you don't have the version, I'm going to have two names. Christ became the revealed word of God. He became the revealed. And God sent the word to him. That's why Christ would heal everybody he met that wanted healing. That's why everybody that touched Christ by faith, he was healed. Because the kingdom of God came to the people across where they are, near where they are. That's why John the Baptist, he came and told the people, repent, for the kingdom of God is at hand. The kingdom of God is near. Christ himself, when he was baptized, he preached the same message. Repent, for the kingdom of God is near. You need to live in the kingdom. In the people that live in the kingdom are the people that seek first the kingdom of God. Matthew chapter 5 verse number 6, the Bible says, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for theirs is the kingdom of God. For they shall be what? Satisfied in that kingdom. Hey, you are now kuwa na kiu na njaa kwa sababu ya ufalme wa Mungu, maana utashibishwa. The kingdom of God is about repentance. The kingdom of God is about righteousness. The kingdom of God is peace, joy in the Holy Spirit. The kingdom of God belongs to those who are controlled by the Holy Spirit. According to the Bible, in the book of Romans chapter 8 and verse number 14, and according to Romans 14, 17, the Bible says, for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. There's one thing I say, son, I'm saying, righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Peace. If you are living in a family, if you are living in a home that there is no peace, the kingdom of God is not there. The kingdom of God is not. How do I know that? The Bible says that he is called Jehovah Shalom. God our peace. We must live in peace. Come rain, come sunshine. Because we are children of the kingdom. Watoto wa ufalme hawafrugani. Watoto wa ufalme hawapigani. Ni kwa sababu wanaishi ufalme mdogo wao hapa duniani. Wakigojea kuishi katika ule ufalme wa ukweli. Huko wapi? Binguni. Sinyini mnaibanga mnasema binguni kwa baba. Hakuna matata. Huko hakuna nini? Matata ni shida. Hakuna matata huko. Maana ni kwa baba ye. Kwa baba yetu. Tuko pamoja. 2 Chronicles 31 verse 20 and verse 20 and 21. Hezekiah did throughout all Judah, and he did what was good and right and faithful before the Lord in the Lord is God. And every work that he undertook in the service of the house of God, and in accordance with the law and the commandment, seeking his God, and he did with all his heart,
and he prospered. I don't know how I'm going to say him. And he did what? He prospered. Mimi hatuwezi kunawili katika haya maisha kama hatutafuta ufalme wa mbinguni. Biblia inatuambia mfalme Hezekia alitafuta ufalme wa Mungu, akawa mwaminifu na akafanya mambo yote kwa haki katika nyumba ya Mungu kulingana na sheria zake Mungu, na kumtafuta Mungu kwa moyo wake wote, na akanawili. Akanawili. Magonjwa yakaondoka. Kama wewe unataka magonjwa ya kuondokea, lazima utafute ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana huko katika ufalme wa Mungu, huko ndiko kunatoka uponyaji wetu. Katika ufalme wa Mungu, maradhi hakuna. Diposa akatuma neno tukaponywa. Ukikaa tu nyumbani unafikiria, ukiwa na shida mingi na kuwaza kwingi, na ufikirii mambo ya ufalme, mambo yako hata kuwa mazuri. But wakati wewe unatafuta ufalme wa Mungu, haya mengine yote yanakuongezea. Haya mengine yote yanajaza na anasidiria. Ni kwa sababu watu wake wanatafuta ufalme wake. Hatuwezi bila roho wa Mungu. If the sinful nature of this earth and the lustful eyes and the evil intentions and the evil mind becomes part of who we are, hatuwezi kuishi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Haitawezekana. Haiwezekani. Lakini wale wanaofanya mambo mazuri are the people that are pleasing God by the power of His Spirit. The kingdom of God. We live in the kingdom by seeking to know and to do the will of God. Tafuteni mapenzi ya Mungu tuyafaa. Mapenzi ya Mungu ni upendo. Mapenzi ya Mungu ni ushirika. Mapenzi ya Mungu ni kutubu. Mapenzi ya Mungu ni furaha. Mapenzi ya Mungu ni upendo. Mapenzi ya Mungu ni tujue neno lake na tutende sawa sawa na mapenzi ya yake. The secret of the kingdom. The secret of the kingdom is hidden in His word. Okay? The secret of the kingdom is hidden in His word, as it is explained in the parable of the sower. Jesus preached the kingdom of God about righteousness. Righteousness of God is being upright, being morally correct, being perfected in the holiness of Christ. That is righteousness. Ukitaka kukua mtu ametangazwa mwenye haki, it is to do the right things. Unajua sisi tunakosea wengi ni maana we know the right thing. And sometimes, ladies and gentlemen, it is hard to do those right things. Si unajua kusamehe ni mzuri. Si tunajua hivyo. But shetani anatuambia tusisamehe. Tusisamehe. Tutasamehe na mbinguni. Kama sisi wanasemanga tutasamehe na wapi? Mbinguni. Mbinguni kuna nafasi ya kusamehe kule? Iko. Hakuna nafasi ya kusamehe hapo. So ni hili neno tulishike sisi wote. The seed that fell on the pathway are the people that commit sin. Mbegu ikaanguka katika njia. Katika nini? Njia. Na katika hiyo njia, neno lilipandwa. Mbegu ikapandwa. Hiyo mbegu, Yesu anasema ni neno lilipandwa. Na Yesu mwenyewe ndiye alikuwa ni mpanzi. Akapanda neno. Lakini lile neno halikuingia katika moyo. Ndege wa angani wakaja wakakula zile mbegu. Ndege wa angani wakaja wakazikula zote wakazimaliza. Ndege wa angani wakaja wakakula zile mbegu zote zilikuwa zimewekwa pale. Na nataka tusome kwa Agano Jipya tuone vile ninavyosema watu wakifahamu kwa mkuu. Mvuani baraka. Kwa pamoja tusikie vile Yesu aliambia wanafunzi wake. Yesu akaambia wanafunzi wake, kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, kuje yu
mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyu ndiye aliyepandwa karibu na nani? Na njia. Zile mbegu zilianguka katika njia. Yesu akafafanua, akaambia wanafunzi wake, hawa ni wale watu ambao wanasikia neno la ufalme wasielewe nalo. Unasikia neno linahubiriwa, mhubiri anang'ang'ana, anajaribu kukuelezea neno lile linachosema, lakini wewe haulielewi. Hizi ni zile mbegu zilianguka kando ya njia, ya kwamba wewe hautaweza kufanya nini? Kuelewa chochote. Hao ndio hao. Lakini siku ya leo nataka muelewe hivi. Kama tunataka kuishi katika ufalme wa Mungu, lazima tuelewe neno la Mungu. Tusikue zile mbegu zilianguka kando ya njia, zikakuliwa na ndege. Ndege wa angani wana present yule mwovu. Ndege wa angani ni zile mapepo zinakujia watu, zinawaonyesha ubaya, zinawaonyesha uovu. Sasa wewe neno lilipandwa halifanyi kazi, maana limenyakuliwa na yule mwovu. Ule ibilisi kazi yake ni gani? Biblia inasema katika Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba kazi ya yule mwovu ni kuiba, kuua na kufanya nini? Na kuharibu. Yule mwovu ambaye ni shetani. Msikie maneno. Hiyo ndio ile mbegu. Haya, verse 20. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha. Unasikia? Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda akitukia dhiki au kufia kwa njia ya ile neno, maana huchukizwa. Hawa wanasikia neno kama siku ya leo, na wanaambia pastor, that's my word, the word you preach is my word. Wakitoka hapa, wakifika pale kwa mlango, majaribu kidogo yanakuja, shida kidogo inakuja. Kwanza Biblia inasema wana thiki. Thiki ni shida, si ndio? Thiki ni shida. Wanaufia, watu wanawaudhi. Alafu zile neno linanyakuliwa na linakosa maana katika maisha yako, ni kwa sababu hauna mizizi. Hakuna rotuba. Maana ulichukua neno na furaha na ukaenda. Maana umechukizwa kidogo, neno linapotea, linaenda kwa linachukua shetani na linapotea nayo. Inatakikana ufanye namna gani? Ukichukua neno kwa furaha, uwe na nafasi katika maisha yako, lile neno linakaa pale ndani. Lile neno linadumu pale ndani. Lile neno la Mungu linaishi pamoja nawe. Maana neno ni Mungu, neno ni Yesu, anaishi pamoja na wewe. Majaribu yakija unayambia nini? Come on, I know you are tempting me, you are a devil. I know who you are, and away from me, Satan. Behind me, Satan. Peter chapter 2 anasema, when you are tempted, don't say it is God is tempting you, but free from temptation. Free from the tempter. Free from the devil. Mkemee na atakuondokea. Aesi kama hali huko. Sime mkemee ameenda. Aesi kama hali huko. Aesi kama hali huko. Aesi kama hali huko. Na anasema namna gani? Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Yani anadumu tu kwa muda kidogo. By the time we know, defa asha kuja. Unajua majaribu yao. Na haswa kweli sisi wa Kristo. Maana tunalijua neno. Tuko pamoja. Sasa wewe ukijaribiwa kidogo, usikubali kuingia katika majaribu. Sababu gani? Una neno. Na mtu mmoja wa hii enzi yenu ambaye akawaimbia akasema mkule neno, mkule nini? Neno. Akafananisha neno na KBF. Sikwambia hivyo. Kula neno. KBF. Maana ukikula neno likija ndani mwako uko strong spiritually. Lakini pia kula KBF ukue physically strong. Sema amen. Ama nyinyi mnataka namna gani? Bwana asifiwe. Ama nyinyi mjaribiwi? Jamani, sichukuru Mungu kama hamna majaribu. Maana majaribu iko kwa kila mtu. Kwa kila nani? Mtu. Bwana asifiwe. Ukipata mtu ameweka pesa yake mingi mzuri mahali amesahau, uchukue. Siku hizo wanasema ni bahati yako. Si ni bahati yako hiyo. Lakini as a good Christian, what are you supposed to do? Kama mkristo ambaye amesoma neno,
neno. Ukiona watu wanapigana barabarani, as a Christian, what should you do? Amana sema hii ni Nairobi. Hii ni nini? Hii ni Nairobi. Kila mtu anashughulia shughuli yake. Yaani unakupa tu mtu linda na chapa na unaona tu unasema I'm busy. I am busy. Blessed, does the Bible say blessed are the peacemakers? Does the Bible say that blessed are the peacemakers? For they shall be called the sons of God. Isn't it? Hiyo ni neno, hiyo ndio neno la ufalme. Ukipata mahali kuna shida, unanyenyekea wewe mwenyewe kwanza utazame. Vile kunavyoenda. Tafuteni neno mpate mizizi. Maana ukiwa na mizizi, utajua vile neno linavyosema. Sisi ndio hivyo. Haya, kuna mbegu zingine zilipandwa katika miiba. Verse 22, Yesu akafafanua akasema, naye aliyepanda penye miiba, huyu ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai. Hiyo neno lilipandwa katika miiba, lilikuwa. Yesu akasema hao ni wale watu ambao usikia neno, lakini wakawa na shughuli nyingi sana za dunia. Za dunia. Sahi watu wengi wameenda shughuli za dunia. Hawana nafasi ya kwenda kanisani. Si ndio? Sahi wakati huu wale watu hawapendi church ndio wanafurahia sana maana corona hii. Hiyo ndio kusingizio. Hatuendi church sababu kuna corona. Na sahi si sasa imefunguliwa. Eh? Mbona hawakuji? Sikilizeni. Ni kwa sababu shida ya hii dunia imewashika. Nitakwambia kwa sababu gani? Shida za hii dunia zimewashika. Mathayo 6:34. Mathayo 6:33. Inasema, tafuteni ufalme wangu kwanza. Na haya yote nitafanya nini? Tawapatia. Mathayo 6:34 inasema, wanahangaika kesho tutakula nini? Wanahangaika kesho tutavaa nini? Wanahangaika kesho hakuna karo ya shule. Kesho hakuna rent. Yesu akawaambia namna gani? Tafuteni ufalme wangu kwa? Mimi mwenyewe niliambia watu wengi na nikapigia watu wengi tu simu. Wengine wakadanganya, wengine wakawa kweli. Nikawaambia kama hauna food during this pandemic. Okay? Hatusemi we have much, but none of us will sleep hungry. Tuko pamoja. Wengine wakakutana na nyinyi barabarani, wakawaambia hawana food. Mwingine akaja kaniambia, "Pastor, do you know so and so hana food?" Nikamwambia I called them. Na nikawaambia we meet at church. Wakuje. Wakifika kanisani watapata kile wanachotaka. No. If you don't come, what should I do? Mimi nimekutafuta, nimekuongelesha na nimekualika kuja church. Hiyo siku ya Sunday usije kutafuta unga, nitakupea uende naye. Hata kama ni nyama, nitakupea yeye utaenda naye. Na nikawaambia nitakupatia ukuje uchukue. Niakuje. Maana tumezingirwa na ulimwengu umejawa na shughuli. Shughuli zitaisha, si ndio? Lakini neno la Mungu halitai. Kusumbuka na kukosa kutaisha. Lakini neno la Mungu tadumu mile. Unajua mimi wakati mwingine I would want people who test God by faith. Tuko pamoja. Eh? Unaambia God, si wewe umesema kwa neno lako tukutafute. Leo kwangu hakuna kitu kwa nyumba. Sawa? Mwambie, leo, nataka mtu akona imani. Leo, hatuna kitu nakula. Leo, hatuna kitu nakunywa. And I'm going to church to seek your kingdom. By the time I'm coming back, I want money. Go tell God atafanya mujiza. Linda, utapata pesa. Utapata dogo. Kwani nani mwenye dogo? Sini God. Ama naongea mambo yangu tu hapo. Mimi nishajenda kuokoa mtu na kufa. Sana. Nikaambia God, these people are sick. Let me go and help. Mtu akanipigia simu asubuhi, 6 in the morning. Nikamwambia, you know today is Sunday. I don't do this business on Sunday. On Sunday, ile ni siku ya Sabato. Akaniambia, because I have no one else who can help me.
the husband has corrupt in the house. She was looking for a driver. So when come here, you want me to come and take you to the hospital? So I left what I was doing. I took a church, tachukua gari, kawapeleka. Ile siku kupale inaitwa namna gani? Aga Khan. Ano tu Aga Khan. Kampeleka Aga Khan. Akashughulikiwa. By the time I'm coming, na mama Joshua ananiambia, kuja nyumbani Joshua pia amefanya nini? Me corrupts. She don't know what to do. Alikuwa ni first group. She was crying, the baby was crying. How can I help the other? Kuna nilitoka Aga Khan na hiyo gari, by the time nafika kwangu, I don't know nimefika. Kaenda nikachukua Joshua. Wewe ni nini? Hatukupeleki usi. Ukofi? Ukofiti? Oga. Ingia kwa gari. Kaenda kwa church. Nikambia God, you know what? I cannot serve you. And such things happen to me. It's not possible. It's not in the Bible. It's not in the Bible. It's not written. I have not read it in my Bible. It's not there. So we are not taking him to the hospital. Watch a while when I know why. Why? Nikamambia, wewe tukifika church, unaenda Sunday school. Mimi ndo nimesa. Ndio ndo the main service. Tukutane hapa baada ya ibada. I don't know as we go. It is the question. The people that can please God are the people who have faith. Because the kingdom of God is about faith. It's about faith. Where is your faith? Where is your faith? Yesu akazidi kuambia watu mifano mingi ya mbegu. Ufalme wa mbinguni ni kama mpanzi aliyepanda nini? Mbegu. Haya, akasema mfano mwingine. Mfalme alikuwa na shamba lake mzuri, akaita wafanyikazi, akawapa mbegu za ngano. From where we have left, Matthew 6, Matthew chapter number 13. Mahali tumefikisha. Wakati alipanda ngano usiku, yule mwovu ambaye ni kazi ya